Nilikuwa natafuta tafuta picha nzuri sana ya rais mstaafu Mwai Kibaki ambaye leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 90, na sijapata moja ambayo ni ngeweza kuyanika vizuri hapa, lakini unamfahamu rais mstaafu Mwai Kibaki. Sasa utafiti wa leo, je, wafahamu kwamba Mwai Kibaki alipokuwa mchanga alikuwa na ndoto ya kuwa askari polisi? Ya hakutarajia kuwa rais ana siku moja. Karibu, karibu Sarafina. Mm-hmm. Alikuwa anataka kuwa askari polisi. Uh-huh. Na kwa hivyo alianza kuwa wa kuchangamana na watu tangu akiwa na umri mdogo, kiasi kwamba akienda ile ambayo inaitwa midterm akiwa secondary school, alikuwa anakwenda kufanya kazi ya ukondakta. Kusanya pesa kwenye matatu. Miaka hiyo. Sehemu za Udhaya kule, ndio. Mm-hmm. Ili saa zote awe yuko mbioni tu kuna kitu anafanya, kwa sababu alikuwa anajiandaa kabisa. Ah, vizuri sana. Kibaki, lakini baadaye akawa rais. Ndivyo hali ilivyo. Unataka kuwa nini? Mimi, nataka kuwa mwana habari. Kutoka utotoni? Ndio. Ah. Ilikuwa mojawapo ya ndoto zangu. Ndio. Mimi nataka kuwa msanii. Nilikuwa nataka kuwa nafunga bandana. Bandana hapa hivi. Alafu na fikiri. Kini bado waweza wewe Boni. Asante sana kwa kuwa nasi kwa leo. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Bonnie Musambi na kutakia usiku mtulivu. Na mimi mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Anwangeshi. Kuwa na usiku mwanana.